kaunti hii, mimi nimekuja na deputy wangu awasalimie. Watu wa Jamanji, amjambo. Amjambo tena. Uko salama? Ndio Kuria East. Kwa mheshimiwa Kitayama, hapo hapo kuanguka, mlichagua mtu ya maana sana. Na tunafurahia kazi yake tukiwa na rais. Tumefika hapa Kuria East tukiwa na rais kwa mambo ya maendeleo. Kwa sababu mheshimiwa rais, hao watu ya Kuria East waangwana. Siku mimi na wewe tulikuwa chini kabisa, hao walitushikilia na maombi na kura zao. Sio ni ukweli? Na hao watu rais pia naona wako chini kidogo, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, pia ni haki tuwashikilie. Si ni vizuri mshikiliwe? Kwa sababu nyinyi mlitushikilia tukiwa chini, na nyinyi kwa sababu mko chini kidogo, rais akituongoza tushikilie watu ya Kuria East kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya maji, kwa mambo ya stima. Tumekubaliana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.